hadi vile kifo itatutenganisha. Amen. Wow, nasikia hata Mama Precious sasa hivi anatabasamu. Mama Precious umefurahi? Sana. Ah, nasikia iko kwa roho. Yaani roho yako imetulia sasa hivi, eh? Sasa huyu mtu tumetoka naye mbali. Ni kweli. Wow. Hebu mwambie maneno matamu tufurahie. Mwambie maneno matamu ya mwisho. Dad. Yes, Okay. Wee, ghost jabaza ba. As the father of my kids. Mm-hmm. Yes. Na kupenda kama sausage. Unapendwa kama sausage. Wow. Unapenda kiti. Najua unampenda. Mama Precious unampenda Vincent. Tunashukuru sana.